niko na furaha tele tele kama mama ambaye amejifungua mapacha sita na wote ni wasichana kukula fair. Hey! Yani leo kuna mtu amenibaia lunch ya 10,000. Hakuna. It is true. Hakuna. Anaongea ukweli. Anaitwa lazima ni mbaba huyo. Si mbaba wako na familia amenibaia tu. Unajua siku moja una surprise kienyeji hata minyoo zangu zimeingia seminar. Anaitwa the Edwin Universe. Na suni atanitumia tena ya universe. Uongo. Hiyo ni uongo bwana. Hakuna. Ah, huyo ni mbaba. Hey, huyo ni mbaba. Ama huyo si ni mbaba? Eh. Yeah. Huyo si mbaba, yani mtu kuspoil kienyeji pia unasema ni mbaba. Ulikuwa unataka nikule masukuma tumbe yangu ikae kama compound kama agriculture. Alafu sijui kama historia akothe. Akothe unaona ni kweli ama tu anatuchocha tu ama ni kiki. Anatafuta yake na Omosh kuachana. Lakini kweli kwa watu wengine tukisema akothe ni maimenda tunakujana tunapotea. Unajua mimi hii ndoto ya ukamalaya. Come again. Ya ukamalaya kalianza vile nilisema akothe ni menda wangu. Chai. There is photo. Because mimi na siku hizi na wacho tunawacho tu kama stories za jaba. So Isa, hii akode ndiye acha Omosh lazima. Ah, siwezi sema ni kiki juu akode hata akiwacha ataolewa mara ya nane. Sasa hata akode kuelewa akode achie malaika. Eh? Achie malaika. Mr. President, congratulations. You know, ambia kama kuna mwaka tumepata president ni 2020. Tuko 2027. Hii ni maajabu. Kama mimi nako kwa niko jaba. 2023. Sasa Mr. kama kuna the best president of the year ni President Ruto. Kama wanaume wanatushia wanatuhurisha hapo wasichana, sio wanatuchange. Kama well, manguo za Kigomba. President akirishavu kuna shida. Unajua pesa za wababa zinawafanya mnaona tuko matajiri sisi wote. Sisi hatuna kitu, tumefinywa, ametufinya kusema kweli. Ndio maana tunasema wababa wanatunza wasichana kuliko serikali. Bila wababa wengine hatungejua kuna flight ya ndege. Bila wababa wengine tunge attend best hotel. Boyfriend hata kulia lunch ya 200 anataka kukubomoa. Eh. Mama we. Tunaumia nyinyi. Ah, ambia president atupunguzie maisha bwana. President inifanya, in fact, ongeza. Kwanza wanaume wenye wanakujanga tu na kurukaruka mimbo wa tax. Wanakuja kukudandia sifu kuna mayaya inda vitax men. Hao vijana wadogo. Wababa unaona wamecheza pre. Ushaisikia mbaba ameenda maandamano. Hapana, lakini kesho hii maandamano ikitokea nyinyi ndio mmekimbia barabarani. Wababa wanatunza wasichana kuliko kuliko serikali. Uongo. Hiyo ni uongo bwana. Siku hizi pesa ya baba imefanya mpato na kiburi sana nyinyi wasichana. Ni in fact hata mimi sasa hivi leo tangu nianze kupenda penda wababa sasa hivi niko na power ya kulaani na kubariki. Naweza shika hiki kichwa chako nikupe baraka ama nikulaani juu nimezoea uzee. Uzee iko ndani yangu. Hey, Omosh. Hey. Omosh. Ah, hapana bwana. Omosh wana hawa. Omosh wana hawa kaka hapa tu Jakaranda. Huyo nikitaka kumhitaji. Huyo hata one missed call ashafika. Huyo hahitaji hata call. Anakuja 1 second. 1 second. Na mtu wana hawa. Hey, 1 second. Na sikuwe 1 second kwa vyombo vya habari. Lakiwa 1 second huko hivyo hako na shida. But Omosh nakwambia, you know why? Oh, mimi na doubt Omosh is good in bed. Wewe unajuaje? Because Mungu anapeananga kitu moja. Akikunyima sura lazima nguvu za umeme amejaza kama diaper. Hapo umemchomea. Sijachoma lakini najua Omosh is good in bed. Unajuaje? Tunajua mimi na Omosh tuna kama brothers. Na nani sema nikikosa otherwise? Pia ndaenda tu Jakaranda. Hapo Jakaranda pia kuna wanaume. Mama we. Sasa wewe na Omosh mkichanganywa. Tutazaa nguvu za giza. Hapo tutatoa nguvu za giza. Mtaonanga watoto mnaona giza. Ama bora tu kitu inapumua. Mimi na Omosh tukipatana hivi wane hawa. I swear. Mtoto wetu tazaa. Majirani watakuwa naita mtoto wetu atishie watoto yao ndio wakunywe uji.
Nisikianga ukisema wewe ni mwimbaji, ni kweli unaimbanga? Eh, hata nataka tuende studio. Kama watu wanaweza nichangia niingie studio, mimi ni the most, wanasema the most best artist in Kenya. Wewe ni mwimbi? Come again? Wewe ni mwimbi? Adole Nadia Mukami anipati. Ndio maana anashinda inbox ananiitisha collab na bado sijaimba. Wewe ni ngombe tu. Really? Sasa tupe sample. Sasa inapiga tu cover moja ya Guardian Angel. Bibi mimi na cover. Ile gani? Hii yenye imetrend sana changamoto. Oh, sasa tupeleke na rada. Acha na wapeleke na rada. Ramba tada, acha na wapeleke na rada. It's about to go down. Kuna changamoto utokea katika safari ya mapenzi, lakini mambo yako yanatendeka kwa wema. Ololo, piga simu, pigia boyfriend wako simu naye umwambie umesota sana, unahitaji saluni. Ukimaliza pigia mbaba wako simu naye umwambie umesota sana, unahitaji saluni. Hapo ndipo utaona nani anayekutania. Ae, kwa mbaba wangu napata raha, kila kitu nafanyiwa. Nina imani kwamba atawachana na bibi yake anikujie. Kwa mbaba wangu napata raha, kila kitu nafanyiwa. Nina imani kwamba atanitoka yola anipeleke Karen.